Karibu ndugu mtazamaji wa kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho kinaruka moja kwa moja kupitia TBC1 ukweli na uhakika. Mtazamaji, karibu katika kipindi cha leo ambapo utakwenda kushuhudia ufungaji wa maonyesho ya wiki zima la siku ya ushirika duniani. Katika kipindi hiki utakwenda kumshuhudia Mheshimiwa Waziri Mkuu akitoa hotuba ya ufunguzi, lakini pia hotuba iliyojaa maelekezo juu ya njia bora za kuweza kuboresha lakini pia kustawisha sekta ya ushirika. Kama ambavyo nafahamu, sekta ya ushirika kwa hakika ni moja kati ya sekta muhimu sana katika juhudi za serikali na juhudi za Watanzania katika kupambana na umaskini, kwa sababu ushirika unawawezesha watu wenye kipato cha chini na kipato cha kati kuunganisha nguvu zao ili kuweza kupambana na tatizo ambalo linawakabili wakati huo. Katika kipindi cha leo utakwenda kuwashuhudia wakiongea katika hatua mbalimbali Dr. Benson Ndiege ambaye yeye ni mrajisi wa vyama vya ushirika na mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania, tume ambayo kwa hakika imeweza kufanya kazi yake nzuri kabisa katika kipindi cha miaka miwili mitatu iliyopita. Hata sasa sekta ya ushirika inaelekea sasa kushamiri, na sekta ya ushirika sasa inaonyesha kila dalili za kuweza kurejea katika ile hadhi yake kama ilivyokuwa miaka 1950, 60, 70 mpaka 80. Lakini vile vile utakwenda kumsikia katika kipindi hiki Hassani Wakasuvi ambaye yeye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Tabora. Lakini vile vile utamsikia makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi Moku, Profesa Alfred Sife, ambaye ataelezea ni kwa namna gani ambavyo chuo hicho kinasaidia kuweza kupeleka taaluma kwa watendaji lakini pia wanachama wa sekta ya ushirika. Pia utamsikia waziri mwenye dhamana ya kilimo Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda ambaye ana dhamana ya kilimo, umwagiliaji pamoja na maendeleo ya shirika, na baadaye mwishoni kabisa utamsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye sisi katika sekta ya ushirika tunamuita Simba wa ushirika. Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, Waziri wa Kilimo, viongozi wote mlioko meza kuu, waheshimiwa wabunge, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nichukue nafasi kwanza kukukaribisha sana kwenye maonyesho haya ya 20 ya vyama vya ushirika duniani. Na pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulipanga kama wanadamu, lakini wote kwa pamoja tumekuwepo mahali hapa. Kabla sijaendelea, nisikie kama wanaushirika wanakumbuka salamu ile ambayo tumefundishwa hapa. Ushirika, ushirika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, siku ya ushirika duniani kama ambavyo imeshasemwa inasherekewa wiki ya kwanza mwezi wa 7, siku ya Jumamosi. Na kwa maana hiyo siku ya leo dunia nzima inasherekea siku ya ushirika duniani. Na lengo kubwa la siku hii ni kuonyesha mafanikio ya ushirika, shughuli mbalimbali zinazofanyika na vyama vya ushirika, lakini pia kujadili na kung'amua changamoto zinazokabili wanaushirika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kipindi cha wiki nzima ambacho tumekuwepo hapa, wanaushirika wamepata nafasi ya kujadili changamoto zao, na labda baadaye kwenye risala yao watasema kwamba wamegundua kitu gani na ushauri wao ni kitu gani. Lakini wakati huo huo wananchi na wakazi wa Tabora wamepata muda na nafasi ya kujionea shughuli mbalimbali za ushirika. Na kwa sababu Tabora ni kati ya mikoa ambayo kwetu sisi kama wasimamizi wa vyama vya ushirika tunaona kwamba kuna changamoto ya usimamizi wa vyama vya ushirika, tunaamini kwamba nafasi hii itakuwa ni muhimu
kwa vyama na viongozi wa vyama vya ushirika na wananchi na viongozi wa serikali kujifunza namna ya kuendesha vyama vya ushirika, kwa kuona kwenye mazao mengine, kwa kuona kwenye aina zingine za ushirika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba niseme mambo matatu ambayo sisi tunaona kwamba ni kati ya mafanikio ambayo tumeyapata kama sekta ya ushirika nchini. Moja ni kwamba mwaka huu viwanda vitatu vya kuchakata pamba ambavyo vilikuwa vimesinzia kwa miaka zaidi ya 9 vilianza kufanya kazi. Hivi ni viwanda vya Kaku Kahama Cooperative Union, kiwanda cha Chato pamoja na kiwanda cha Mbogwe. Sio tu kwamba vimeanza kuchakata pamba, lakini vimesaidia kuongeza bei ya pamba kwenye soko kwa kuongeza ushindani. Lakini vile vile viwanda hivi baada ya kumaliza msimu uliopita kuuza pamba iliyokuwa imechakatwa, wakulima wamelipwa malipo ya pili, kitu ambacho kilikuwa kimeshasahaulika kabisa kwenye zao la pamba. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka huu benki pekee ya ushirika ambayo ilikuwa imebaki ya Kilimanjaro Cooperative Bank ilifufuliwa na ikaanza kufanya kazi mwezi wa 11 mwaka huu. Najua kwamba hizi ni juhudi zako, ni juhudi za serikali kupitia benki kuu, lakini pia juhudi za ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro chini ya aliyekuwa mkuu wa mkoa wakati huo mama yetu Mama Anna Ngwila. Lakini nichukue fursa hii kuambia wanatabora na mikoa ya karibu kwamba tutumie nafasi hii na mafunzo haya na ujuzi huu tulioupata kuimarisha vyama vyetu, lakini pia kufanya shughuli zetu za kiushirika na za kiuchumi. Juzi katika ufunguzi Mheshimiwa naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Bashe alielekeza kwamba kwa nini tusifanye angalau miaka miwili, angalau miaka mitatu ili kuacha impact kwenye eneo hili. Tulilichukua na tutalifanyia kazi. Tunaona kwamba ni jambo jema. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana kwa nafasi hii. Ndugu Waziri Mkuu, mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, kwa niaba ya wanachama na wananchi wote wa mkoa huu wa Tabora, napenda nikupongeze kwa dhati kwa utekelezaji wa ilani inayoeleza masuala ya ushirika katika ibara mbalimbali. Kwa dakika moja niliyopewa, nikukaribishe tena Tabora. Tabora kichama iko shwari. Niwaombe wanaushirika wenzangu tuzingatie maelekezo tutakayopewa, lakini kubwa ni vyema wanaushirika tukasema wenyewe, tusingoje kusemewa. Na wanaushirika wana siri moja, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na wewe unaifahamu. Wanaushirika wanapendana, wanagawana kidogo walichonacho, wala hawaombeani mabaya. Lakini ziko jumuiya hapa hata nikiuliza bado zinaombeana mabaya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha sote kufika katika siku hii ya leo ambayo ni muhimu sana kwetu kwa wanaushirika Tanzania na duniani kote. Namshukuru zaidi kwa namna ambavyo ameendelea kutulinda pamoja na changamoto tulizonazo. Napenda kukushukuru kwa kipekee wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kujumuika nasi katika siku hii ya leo pamoja na majukumu mengi ulionayo. Tunathamini sana juhudi zako pamoja na za serikali kwa jumla ikiongozwa na rais wetu mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda nitoe salamu zangu kwa kuongelea mambo machache kuhusu siku hii ya leo, lakini pia kutoa mapendekezo kadhaa yanayoweza kuboresha sekta yetu ya ushirika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, siku ya ushirika duniani ni siku ya kipekee inayoadhimishwa na wanaushirika duniani kote kila Jumamosi ya kwanza ya mwezi Julai.
Siku hii ilianza kuadhimishwa tangu mwaka 1923 na imepewa umuhimu mkubwa hata na Baraza la Umoja wa Mataifa. Hapa kwetu Tanzania maadhimisho haya ni ya 20 tangu tuanze kusherehekea mwaka 2002. Maadhimisho ya SUDI yanalenga kutangaza shughuli zinazofanywa na vyama vya ushirika, kujadili na kujifunza kupitia mafanikio ya ushirika, kubaini njia sahihi za kutatua changamoto zilizopo na kuanzisha na kuimarisha ushirikiano baina ya wanaushirika na wadau wengine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kila mwaka shirikisho la ushirika duniani, yani International Cooperative Alliance, hutoa kauli mbiu inayotumiwa na vyama vyote vya ushirika duniani katika kuadhimisha. Na kwa mwaka huu kauli mbiu ni ushirika tujijenge upya kwa ubora na tija. Kauli mbiu inalenga kubaini ni kwa namna gani vyama vya ushirika vinakabiliana na changamoto mbalimbali za jamii katika kuinua maisha ya watu. Kauli mbiu hii inahimiza kujitathmini jinsi shughuli za ushirika zilivyo sasa na zitakavyokuwa katika siku za usoni. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kuongeza ubora na tija katika shughuli za ushirika, sisi Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi MOCU tunaendelea kushirikiana na wadau wengine nchini katika kutoa elimu ya ushirika, katika kufanya tafiti na kutoa ushauri kwa lengo la kuvisaidia vyama na wanachama kujenga uwezo wa uendeshaji wa vyama bora na vyenye tija. Mheshimiwa Waziri Mkuu, elimu na mafunzo ya ushirika kwa watendaji, viongozi na wanachama ni nguzo ya 5 kati ya nguzo kuu 7 za kimataifa zinazosimamia ushirika. Hivyo kutoa elimu na mafunzo endelevu ya ushirika ni jambo la lazima katika kuhakikisha ushirika unaendeshwa kwa weledi na kwa kuzingatia misingi, maadili, sheria na utawala bora. Kwa kifupi, ushirika ni fani ambayo ni lazima kuzingatia misingi yake ili tuweze kufanikiwa. Hivyo elimu na mafunzo endelevu ya ushirika ni muhimu sana katika hili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika maandalizi ya SUDI mwaka huu, Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kimeshirikiana na vyama vya ushirika pamoja na Tume ya Maendeleo ya Ushirika na wadau wengine kuandaa majukwaa ya ushirika katika mikoa mbalimbali. Lengo la majukwaa haya ni kujadili mafanikio, fursa na changamoto zinazokwamisha shughuli za ushirika katika maeneo hayo. Pia chuo kimekuwa kikishirikiana na Tume ya Maendeleo ya Ushirika katika kuandaa makongamano yanayohusisha wadau wa ushirika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kinatambua kuwa serikali imekuwa ni nguzo muhimu sana kwa maendeleo ya ushirika nchini. Ili kufanikisha lengo hili, chuo tunashauri mambo yafuatayo yafanyiwe kazi. 1, serikali iharakishe mchakato wa mapitio ya sera ya ushirika ya mwaka 2002 na sheria ya vyama vya ushirika ya mwaka 2013 na hasa kuimarisha yafuatayo. Kwanza, kuangalia upya vigezo na upatikanaji wa watendaji wa vyama na wajumbe wa bodi za vyama kwa kulinganisha na ukubwa wa biashara wanazofanya. Pili, kuelekeza ulazima wa elimu ya ushirika kwa wajumbe wa bodi, wanachama na watendaji. Kupanua mfumo wa vyama vya ushirika ili kuwa na wigo mpana wa kushirikiana katika uanzishwaji wa viwanda na miradi mbalimbali mikubwa. Hii itasaidia katika upatikanaji wa mitaji na utaalamu. Kuweka kipengele kitakachompa mrajisi uwezo wa kusimamia au kushauri uendeshaji wa miradi ya pamoja, hasa makampuni ambapo vyama vya ushirika vina hisa kubwa. Tunashauri pia kuwekeza katika mifumo ya tehama inayolenga kuimarisha usimamizi wa vyama vya ushirika. Kila chama kiwe na mipango kazi kwa viongozi na watendaji katika vyama vya ushirika na wawe na mfumo wa kupima ufanisi kila angalau robo mwaka. Wanaushirika waimarishe ufanisi na ushiriki katika taasisi zinazowakilisha ili ziweze kutoa huduma kwa vyama vya ushirika. Hizi taasisi ni kama TFC na SCCULT na zingine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nimalizie salamu zangu kwa kurudia kukushukuru sana wewe kwa muda wako wa kujumuika nasi, na pia natoa pia shukrani nyingi kwa wanaushirika wote walioweza kuhudhuria siku ya leo na wote tulioshirikiana nao katika maandalizi haya.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunatoa pia shukrani kwa taasisi zote za serikali pamoja na vyama vya ushirika na bodi za mazao, halmashauri na wengine ambao tumekuwa tukishirikiana nao katika kuleta tija katika ushirika. Mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nimalizie kwa kunukuu nukuu iliyotolewa na aliyewahi kuwa mwanasiasa mkongwe wa Misri na katibu mkuu wa zamani wa Umoja wa Mataifa Boutros Ghali. Aliwahi kusema, vyama vya ushirika vinatoa fursa ya kuwepo kwa mfumo rasmi wa kitaasisi unaowezesha sehemu kubwa ya watu katika jamii kuubeba utu mikononi mwao na kuchukua jukumu la kuweka mazingira ya kukuza ajira, kukabili umaskini na kujenga umoja katika jamii. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kaimu mkuu wa mkoa wa Tabora na mkuu wa wilaya ya Urambo, Mheshimiwa Dr. Christine Ishengoma, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji, Bibi Teresia Chitumbi, mwenyekiti wa TFC na mwenyeji wetu hapa kwa kweli, waheshimiwa wabunge wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji mlioambatana na mwenyekiti, mrajisi wa ushirika nchini Dr. Benson Otieno Ndiege, Profesa Faustin Bey, makamu mkuu wa chuo cha Dodoma, nashukuru sana kuja, Profesa Alfred Size, Vice Chancellor MUCO, ndugu Xaveri Mkingule, mkurugenzi mkuu COASCO, viongozi wote mlioko hapa, wakuu wa wilaya, taasisi za umma, wanahabari, mabibi na mabwana, wizara zote wewe unamsaidia Mheshimiwa Rais kuzisimamia, sio kilimo tu na wala sio ushirika tu, lakini umeona umuhimu wa kutenga muda wako kuja kuwa na sisi kusimamia kuadhimisha siku ya ushirika. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tumeambiwa kauli mbiu ya siku ya leo ni ushirika pamoja tujenge upya kwa ubora na tija. Naomba pia Mheshimiwa Waziri Mkuu nitoe shukrani za dhati kwa waandaaji wote wa shughuli hii na wanatabora wote kwa ujumla kwa maandalizi mazuri sana. Asanteni sana. Kwa hakika tunakuja Tabora tunaiona Toronto. Asanteni sana. Tabora oye! Lakini kwanza naomba niseme vitu vichache. Moja, wewe binafsi Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ambavyo imesemwa na mwenyekiti wa TFC, umesimamia shughuli za ushirika kwa moyo mmoja. Umetusaidia sana, kwanza kupambana na ubadhirifu kwenye ushirika. Umetusaidia kurudisha mali ambazo zilitoka kinyume cha taratibu kwenye vyama mbalimbali vya ushirika kama vile NCU, Shireku, KNCU, KCU na kadhalika. Kwa juhudi hizi Mheshimiwa Waziri Mkuu, umetusaidia sana kurudisha imani ya wanaoshirika kwa vyama vyao vya ushirika, kwamba wakiwa kwenye ushirika mali zao haziwezi kufanyiwa ubadhirifu bila usimamizi wa aina yote. Pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kuhakikishia kwamba tutaendelea na juhudi hizi za kusimamia ushirika na kuhakikisha kwamba ushirika unaendeshwa kwa weledi, kwa uwajibikaji, kwa uwazi, ili kuhakikisha kwamba watu wengi wanakubali na kupenda kujiunga na ushirika, kwa sababu ushirika ndio namna pekee kwa kweli kwa mkulima mdogo, mfugaji mdogo, mvuvi mdogo, hata mfanyakazi kujiunga na kuunganisha juhudi kwa ajili ya kunyanyua hali zao za maisha, ama kwenye SACCOS au kwenye AMCOS na kadhalika. Na juhudi hizi tutaendelea nazo kwa ukakamavu. Ni kweli kwamba ushirika ni hiari, na msingi wa kwanza wa ushirika duniani kote ni hiari. Ushirika haulazimishwi. Hiyo namba moja. Ni kweli vile vile kwamba ushirika sio idara ya serikali. Kwa hatuwezi kuongoza ushirika kama tunavyoongoza idara ya serikali. Mamlaka ya serikali kwenye ushirika yana mipaka yake. Tajaribu kueleza kidogo. Na hili ni muhimu kwa sababu kuna mahali alitokea kiongozi mmoja kaingia kwenye AMCOS, anatoa amri, toa shilingi 25 milioni hapa.
peleka kule. Hatuna mamlaka hayo. Ushirika ni hiari, ushirika ni mali ya wanaoshirika, na hatupaswi kupelekesha wanaoshirika. Wanaoshirika wanapaswa kujisikia ushirika ni mali yao, wasimame kidete, wasimamie shughuli zao bila kuingiliwa kinyume na taratibu ambazo zinakubalika. Nalisema hili kwa sababu sisi wote, kuanzia waziri wa kilimo, mrajisi wa ushirika, wote lazima tujue mpaka upi ni wa kwetu na upi sio wa kwetu. Mpaka sasa hivi tunakwenda vizuri, ukiacha hilo tukio moja la mtu kwenda kutoa amri kuchukua hela za ushirika kutoka eneo moja kupeleka eneo ambalo ushirika huo hausiki nako, kwenda kujenga shule. Shule jambo zuri, lakini hakuna mamlaka ya kiongozi yeyote kwenda kuingilia kwenye ushirika, kuingilia fedha zao, kuzipangia matumizi. Hayo yatafanywa na wanaushirika wenyewe. Kazi aliyotufanyia waziri mkuu mheshimiwa, ukiangalia na ripoti nimezisoma, baadhi ya mali za wanaushirika zilivyouzwa zinatia uchungu, zinatia huzuni. Isingekuwa serikali kuingilia, mali hizo zingeondoka. Matokeo yake wanachama wa ushirika wangeanza kukosa imani na ushirika, halafu ushirika ungeyumba yumba. Kwa hiyo kuna nafasi ya serikali kuchungulia ni nini kinaendelea kwenye ushirika, kuhakikisha kwamba maamuzi kweli ni ya wanaushirika wenyewe, sio ya kikundi cha watu wachache ambao wamechaguliwa halafu baadaye wanafanya maamuzi kinyume, na vile vile kwamba tunafuata sheria za nchi, tunafuata sheria za serikali. Kwa hiyo ndugu wanaushirika, tunaendelea kama serikali kwa kutumia taasisi yetu ya ukaguzi wa vyama vya ushirika kukagua vyama vya ushirika, na ripoti inatoka kila mwaka. Mkurugenzi mkuu wa COASCO yuko kule kakaa, anatoa ripoti kama CAG, kama mkaguzi mkuu, mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali. Kila mwaka tutahakikisha ukaguzi huu unafanyika, matokeo ukaguzi huu yanafanyiwa kazi, na kuanzia sasa taarifa za ukaguzi huu zitawekwa hadharani, sio tu siku ya mkutano mkuu. Tumeshaongea na mrajisi, tumekubaliana itakuwa kwenye website ya mrajisi, website ya kilimo, kwenye ushirika yenye website itakuwepo. Mwanaushirika anayetaka asome, aone nini kinaendelea kwenye ushirika wao. Kwa sababu kusubiri kwenye mkutano mkuu na kusomewa tena na viongozi, na wakati mwingine wanaokusomea pengine haitupi nafasi ya kuleta uwajibikaji. Hebu tuangalie kidogo tu taarifa hii inasema nini. Vyama vilivyokaguliwa ni 6,021. Vyama vikuu vya ushirika vilivyokaguliwa ni vyama 43, ambapo kati ya vyama hivi 43 vyama vikuu unions, hati safi iliyopatikana ni 0. Hakuna hata chama kimoja kikuu cha ushirika chenye hati safi. Na niseme hii Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati mwingine hati safi haitokani tu na wizi na ubadhirifu. Inatokana na kutokuwa na wataalamu wa mahesabu wa kuweka hesabu vizuri ili zikaguliwe na kuweka rekodi vizuri. Lakini mtaalamu wetu Shaban Robert alisema mali bila daftari hupotea bila habari. Kwa hiyo chama ambacho hakiweki hesabu zake vizuri zikaguliwa na kupata hati safi, inaweza ikawa ni chaka la wizi na ubadhirifu, au ikawa ni uzembe tu na kutokuwajibika. Hati zenye shaka katika hivyo vyama vikuu 43 ni vyama 20. Hati isiyoridhisha katika vyama hivyo 43 ni vyama vikuu 12, na vyama vikuu 11 vina hati mbaya katika vyama 43 vikuu. Kwa hiyo sisi tunaomba wanaushirika, someni hizi taarifa. Kwenye mkutano wenu ulizeni maswali kwa viongozi. Katika uchaguzi tumieni kaguzi hizi kama vigezo vya kuamua nani aendelee kuwa kiongozi, nani awe kwenye bodi ya ushirika wetu. Katika AMCOS 3374 ambazo zimekaguliwa, hati safi ziko hati 34. Katika AMCOS 3374 hati zenye shaka ni 1690. Hati isiyoridhisha 605, na hati mbaya ni hati 1045. Kwa sisi wanachama tulioko kwenye AMCOS
tunapaswa wote tusome hizi taarifa, tuangalie nini kinasababisha kupata hati mbaya, hati chafu, na mna maamuzi kwamba uongozi uendelee usiendelee. Na sisi kwenye hilo, chini ya uongozi wa waziri mkuu, chini ya uongozi wa serikali kwa ujumla wake, serikali inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, hatutaingilia kufanyia maamuzi ya fedha zenu, lakini kwenye ubadhirifu tutaingia na tutalivalia njuga kweli kweli. Kwenye SACCOS, zimekaguliwa SACCOS 2269 ambapo hati safi ni 227, hati yenye shaka 1212, hati zisizoridhisha ni 298 na hati mbaya 532. Kwa hiyo wana SACCOS kokote mliko, jaribuni kupata nakala, angalieni nini kimeandikwa, ulizeni viongozi waeleze sababu yake ni nini, ili tuendelee kupata hati nzuri zaidi. Vyama vinginevyo 335 ambavyo vimekaguliwa, hati safi ilikuwa 28, yenye shaka 192, isiyoridhisha 33, hati mbaya 82. Na katika vyote jumla ya vyama 442, sawa na 7% ya vyama hivi havikuweza kukaguliwa. Kuna sababu mbalimbali, lakini nyingine zina msingi. Kutokukaguliwa nako ni shida. Kwa hiyo wana ushirika mlioko hapa na Tanzania nzima, tutasimama kidete. Kwanza, kulinda wana ushirika kwamba ndio wamiliki wa ushirika. Ushirika ni mali yenu kwa hiari, si idara ya serikali. Hatutokuja kuwapelekesha, hatutawaingilia kama tunavyoweza kwenda kwenye idara ya serikali. Mtafanya maamuzi yenu, ndio demokrasia ya uchumi. Lakini macho yetu yatamulika daima kuondoa ubadhirifu, kuondoa uzembe, kuhakikisha kuna uwajibikaji, kuna uwazi na uongozi bora katika vyama vyetu vya ushirika. Jambo la tatu ambalo ningependa kulizungumza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mgeni wetu rasmi, ni kwamba kama ilivyosemwa hapa, tunapitia tena sheria ya ushirika kwa ujumla wake. Kazi imeanza, lakini nimeelekeza tuongeze muda. Tutatoa matangazo. Tunaomba wote wana ushirika, jaribuni kusoma, angalieni ni nini kinakuwa kikwazo kwenye ushirika, mlete ili kweli mabadiliko haya ya sheria. Hii sheria ilitungwa 2001, tukarekebisha 2013, sasa tunarekebisha. Ni vizuri tutunge sheria sasa ambayo hatutakuwa tunaona tena bado inakwaza kwenye ushirika. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nisiwe tu nimeleta maneno ya kuogofya. Kuna hadithi nzuri sana kwenye ushirika. Kwa mfano, kwenye SACCOS kuna mikopo imetolewa trilioni 1.5. Haya ni mafanikio makubwa sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, vile vile alivyosema mwenyekiti wetu hapa, ni kweli na mrajisi kwamba kupitia ushirika bei ya pamba imeanza kupanda. Mheshimiwa Waziri Mkuu, aliyesababisha bei ya pamba ipande ni pamoja na chama kikuu cha ushirika cha Kahama, kwamba wenyewe wameangalia bei ya pamba, kila wakiangalia wanaongeza kidogo, na washindani wengine wanaongeza, ushirika unaongeza. Mwaka huu tutakuwa na bei nzuri sana ya pamba. Haya ni mafanikio mazuri sana ya ushirika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilienda Lindi kule Mtama, nimeona chama cha ushirika kinavyoendesha mnada wa ufuta kwa namna ambayo wanaushirika wote wanaona na wanapata fedha nzuri zaidi. Nimeona Ruvuma walienda kwenye mnada, bei ikawa sio nzuri, wanaushirika wakapiga kura kwamba hatuuzi. Wakarudi kwenye mnada wa pili, bei ya ufuta ikazidi kupanda juu. Kwa hiyo ni kweli stakabadhi ghalani mahali ambapo inafanya kazi vizuri kweli kweli. Na hilo tunapongeza wanaushirika, na Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe unafahamu sana. Haya yanafanywa na wanaushirika wenyewe. Sisi wengine tulienda kukaa na kusikiliza kwa kuangalia wanaushirika wa Tanzania wetu, maamuzi ya kiuchumi, ya demokrasia, ya wanasaidia kunyanyua maendeleo yao. Vyama vya ushirika vimetusaidia sana katika upatikanaji wa pembejeo na vinaendelea kutusaidia, na tutafanya nao kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba kwenye mazao yote shughuli za pembejeo zinapatikana. Kwa hiyo kuna heko nyingi sana kwa wanaushirika Tanzania. Pamoja na taarifa hii ya Coasco ambayo iwe ni chagizo la kufanya vizuri zaidi, bado kuna matumaini makubwa sana kwenye ushirika. Ushirika wewe. Na sisi na kuahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu, chini ya uongozi wako tutaendelea kusimamia haya mambo ili kuhakikisha kwamba kweli ushirika unakuwa na manufaa kwa wanaushirika na unaendelea kukua hapa nchini
na kunyanyua maisha ya wakulima, wafugaji, wavuvi na Watanzania wote, kwa sababu SACCOS ziko sehemu zote. Katika kurekebisha sheria, moja ambayo tunaliangalia mwenyekiti ni hilo. Tunasema Kagomba, mtu amevuna, ana mashamba yake, anataka kuuza haraka, hana hela, basi mtu anataka kuja kununua ni shida, kwa sababu anamuumiza mkulima. Ukiwa na SACCOS pale, anaweza kakopa kwenye SACCOS, kwa hiyo atasubiri siku ya mauzo ambapo atapata bei nzuri. Kwa hilo nalo tutalitafakari katika sheria. Sasa nimeongea sana. Mkutano huu kwa kweli ni wa kwako, mgeni wetu rasmi, msimamizi wa shughuli za serikali, unayemsaidia rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika mambo yote pamoja na ushirika. Basi naomba sana kwa heshima na taadhima nikukaribishe Mheshimiwa Waziri Mkuu. Siku ya ushirika duniani, oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, oye! Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, oye! Na nyie wenyewe wana ushirika, oye! Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, mbunge, waziri wetu wa kilimo, Mheshimiwa Hassan Mwakasuvi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Tabora, Mheshimiwa Bura, mkuu wa wilaya ya Urambo na mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Tabora, mama yetu Bibi Teresia Chitumbi, mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya ushirika Tanzania, Mheshimiwa Hussein Bashe, mbunge, naibu waziri wa kilimo, katibu mkuu wa wizara yetu ya kilimo, waheshimiwa wakuu wa wilaya zote mkiongozwa na mkuu wa wilaya mwenyeji wa Tabora mjini Mheshimiwa Dr. Nawanda, Mheshimiwa Dr. Christine Shengoma, mbunge, mwenyekiti wetu wa kamati ya kudumu ya bunge inayoshughulikia kilimo na maji, waheshimiwa wajumbe wa kamati ya kudumu ya bunge ambao ni waheshimiwa wabunge ambao pia nashukuru kwamba mko hapa wote, hongereni sana. Tunashukuru kwa kazi kubwa mnayoifanya waheshimiwa wabunge, na waheshimiwa wabunge wote wa mkoa huu wa Tabora kiongozwa na mbunge mwenyeji Mheshimiwa Mwakasaka ambaye bado anaringia Tabora kuwa ni Toronto, katibu tawala wetu wa mkoa Dr. Benson Diege, mrajis na mtendaji mkuu wa Tume ya Ushirika Tanzania, Bwana Zaveri Kingule, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya ukaguzi wa ushirika inaitwa COASCO, Profesa Alfred Sife, makamu mkuu wa chuo kikuu cha ushirika Moshi. Na leo tumepata bahati, tumetembelewa na mgeni wetu Profesa Bey, makamu mkuu wa chuo kikuu cha Dodoma, ambaye pia alikuwa mkuu wa chuo cha ushirika Moshi, mkuu wa chuo kikuu cha ushirika cha Moshi, ambaye ametoa mchango mkubwa sana kwenye ushirika. Tumpigie makofi pia. Wenye viti na wakurugenzi wa bodi za mazao na bodi nyingine zote mlioko hapa, wakuu wa taasisi za fedha, mabenki na mashirika ya umma mlioko hapa, wadau mbalimbali wa ushirika na wanaushirika wenyewe, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Bwana asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Pokeeni salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bado sauti. Pokeeni salamu zenu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vizuri sana. Ndugu na ushirika na Watanzania wote kwa ujumla, nami niungane na walionitangulia kuzungumza hapa na walioanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha leo kutukutanisha hapa tukiwa tunatoka maeneo mbalimbali nchini kwa ajili ya tukio hili muhimu la kusherehekea au kuadhimisha siku ya ushirika duniani. Lakini pia nashukuru sana Wizara ya Kilimo kwa pamoja na tume yake ya ushirika kwa maandalizi mazuri ya kuandaa na kuwashirikisha wadau wa ushirika nchini
kuweza kuja hapa kushiriki kwenye maadhimisho haya ya siku hii ya leo, lakini pia na nyie ikawapendeza kunialika kuwa miongoni mwenu mwa watu wadau ambao pia tuko pamoja hapa leo. Lakini nawapongeza sana, niwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Tabora kwa kitendo chenu cha kukubali maadhimisho haya yafanyike hapa mkoani Tabora, lakini pia kwa kujitokeza kwa wingi kuja kushiriki kwenye maonyesho haya ya ushirika ambayo ni maadhimisho ya siku ya ushirika duniani, kwa sababu ushiriki wenu ndio unafanya shughuli hii kuweza kufanikiwa, na tunaamini ushirika ni wetu sote. Wewe pia ni mwanaushirika, si tu mwanaushirika wa mazao. Unaweza kuwa mfugaji, mvuvi, lakini uko kwenye sekta ya madini. Unaweza kuwa unafanya ushirika wako kwenye bodaboda, mama lishe na maeneo mengine. Wote huo ni ushirika, na leo hii ni siku yako. Lakini mimi pia niseme nimekuja na salamu zenu wana Tabora na Watanzania wote. Wote mnajua shughuli hii ni ya kitaifa. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, anafuatilia kwa ukaribu, na nilipokuwa na mwaga asubuhi kama anakuja hapa, amenipa salamu nizilete kwenu wana Tabora, wana Tanzania. Pokeeni salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Pia Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye amefarijika kusikia shughuli hii inafanyika hapa na amenituma kuleta salamu. Pokeeni salamu zenu kutoka kwa makamu wa rais. Viongozi wetu hawa wawili ambao ndio wanatuongoza nchini wana matarajio makubwa sana na sherehe hii, ambayo pia ina maonyesho ya kazi mbalimbali za ushirika, kwamba mwisho wa sherehe hii kila Mtanzania atakuwa amejifunza jambo, na kila Mtanzania atakuwa ameshafanya maamuzi ya kwenda kushiriki kwenye shughuli ya kiuchumi, lakini kwa kujiunga kwenye ushirika. Kwani watakie pia kujifunza kwema kupitia sherehe hii ya hapa ya ushirika ambayo inasherekewa duniani kote, na sisi Tanzania tumekutana hapa mkoani Tabora kwenye manispaa ya Tabora maarufu Toronto. Katika kipindi hiki cha utandawazi na ushindani mkubwa, ushirika kwetu sisi wa Tanzania ni muhimu sana, na hasa katika kuwatia nguvu wale wote walioamua kujiunga kwenye ushirika, iwe ni wakulima, wafanyakazi, wafanya biashara, mnao uwezo wa kujiunga pamoja. Lakini hatujaishia tu huko, tuna wafugaji, tuna wavuvi na wale wanaofanya shughuli mbalimbali kwenye maeneo yao. Maeneo yote hayo yanahitaji mshikamano wa dhati, na huo ndio ushirika ambao leo tunauzungumza hapa tukiwa tunaadhimisha siku yake. Leo tunazungumzia ushirika wa wakulima, pia ushirika wa vikundi vya kuweka na kukopa, ushirika unaoweza kuwafanya watu wachache au wengi kutegemeana na malengo waliokusudia kushirikiana pamoja na wakaamua kusimamia jambo lao wao wenyewe. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ameeleza vizuri sana dhana ya ushirika. Ushirika ni makubaliano, na makubaliano hayo mnaweza kuweka kwenye maandishi mkaita katiba. Maana katiba ni makubaliano yenu mlioweka kwenye maandishi. Kupitia maandishi hayo au makubaliano hayo mnaweza kusimamia kila kitu nyewe wenyewe. Ni kweli kwamba asiyekuwa kwenye kundi hana nguvu ya kuwaingilia. Nguvu mnayo wenyewe mlioko kwenye kundi. Kwa ni muhimu sana mkajua hilo, kwamba ushirika unaundwa na wanaushirika wenyewe. Unaweza kupanga mipango kutokana na mawazo ya wanaushirika wenyewe, na mkafanya maamuzi ya mipango yenu nyie wenyewe wanaushirika. Ndugu wadau wa ushirika, kama ambavyo nimesema awali kupitia kauli mbiu hii, tunachojifunza hapa ni kwamba ushirika ni taasisi, na miongoni mwa taasisi
zinazoweza pia hata kuisaidia serikali katika kupambana na umaskini, lakini pia katika kupambana na majanga mbalimbali za kuikumba jamii hiyo, na mkaweza kupata faida. Faida yake kama ilikuwa ni magonjwa yakaondoka. Kama nyie mnaweka fedha, faida yake unakopa, unafanya shughuli zako. Pale ambako mnalima pamoja, faida yake mnatembelewa, mnakutwa mkiwa pamoja, mnasema mkiwa pamoja, mnaletewa huduma mkiwa pamoja. Kwa hiyo tunaposema serikali inathamini ushirika, ina maana kwamba taasisi ya ushirika ina mchango mkubwa sana kwenye uendeshaji wa serikali. Sasa hapa panaweza sasa pakatoa ufumbuzi wa namna ya kuuza. Kwa mfano kahawa Kagera, bado pale tuna shida kidogo, tutakuja kushiriki, tujadili kwa pamoja tumie utaratibu gani wa kuuza kahawa. Utaratibu wa sasa, mkulima analima, anavuna kahawa yake, inakusanywa na chama cha ushirika, wanapeleka pale kwenda kuprocess, wanapeleka kwenye mnada. Zamani ilikuwa Moshi, lakini tukasema mnada tufanyie huko huko. Kwa nini tulifanya mnada uwe huko huko? Kwa sababu wakienda kule Moshi wanakuja na gharama lundo, zote zile anakatwa mkulima. Kwa hiyo mkulima kule ilikuwa ni kilio. Mwisho wake kunaibuka kitu kinaitwa butura, tunapeleka kahawa Uganda. Tukasema tunapoteza, kiwanda kifanyi kazi, ile inakwenda Uganda ile tunapoteza vitu vingi. Kwanza ajira tunaikimbiza, lakini pia ushuru unapotea. Tukasema tuangalie namna mzuri ya kufanya. Wenzetu Mbinga wamerekebisha namna kuuza kahawa nzuri. Kwa nini mkulima na huo ushirika wenu asiuze baada ya kuwa amepitisha kwenye hatua ya CPU? Sijui kuna kitu kinaitwa CPU, PCU. Hatua hiyo auze, au chama kikuu kiamue kuipokea na kilograms za kulipa ni hizo, alafu peleka kwenye kiwanda chenu, ongeza thamani, nenda kwenye mnada, malipo ya kwanza yawe yale ya bei ya kilograms za ile. Kwa kuwa mmeongeza thamani kule, lazima kuna asilimia imeongezeka, rudisheni. Hasa hapo ndio panakuwa na mtihani wa uaminifu hapo. Shida tupo. Yaani sasa tutumie njia gani? Kila hatua unataka kuboresha inakuwa ni ya shida. Na ndio kwa sababu tumesema inabidi tuje Kagera, tukae, tuzungumze, tuone hii, na nyie mtoe mawazo yenu, malengo yetu. Wakulima walime, lakini viwanda vyetu vifanye kazi, lakini tuna viwanda vya watu binafsi nao pia, private sector nao ifanye kazi. Tutajaribu kuweka pamoja ili tuone kila mmoja afanye kazi. Lakini muhimu zaidi ni mwanaushirika kunufaika na uwepo wa hiyo. Nikiwa naendelea kumalizia, naomba niweke maeneo ya msisitizo kwenu viongozi. Kwa kuwa ushirika ni chombo ambacho kinajenga imani kwa wakulima na wanaushirika wenyewe kwa kila aina ya ushirika. Na sisi serikali kwa kuwa pia tunaweka nguvu kwenye hili, nataka tuone ushirika ukishamiri na ukileta manufaa kwa wakulima hawa wanyonge. Naomba nisisitize na nitake Wizara ya Kilimo kusimamia kikamilifu kukabiliana na changamoto zinazodumaza ushirika nchini. Naamini mmeshafanya tathmini ya kwa namna gani ushirika unadorora. Sasa kama mmeshafanya tathmini hiyo, nenda mkatatue tatizo hili. Tunataka ushirika uwe endelevu. Lakini yako masuala yafuatayo lazima apewe msukumo. Kwanza, warajisi wote kuanzia maafisa ushirika wa wilaya, mrajisi msaidizi wa mkoa, hakikisheni kwa ushirika wenu, kila ushirika unakuwa na database, takwimu halisi za wanaushirika kwa kila ushirika, iwe ni AMCOS au chama kikuu. Lazima muwe na data kujua wakulima wako wangapi, nini faida. Leo tuna kilio cha pembejeo, hazipatikani kwa wakati, zikija kidogo zinakuja kidogo kwa sababu watu wajui mnaolima wangapi. Ili kutatua hilo, afisa ushirika, maafisa kilimo kule halmashauri, nenda mkakusanye takwimu za wana AMCOS wenu kule.
Mrajisi wa mkoa msaidizi, hakikisha unakuwa na takwimu za kila AMCOS na chama kikuu ili ujue chama kikuu hiki kina wanachama wangapi. Tunapofanya makadirio ya kuleta pembejeo, iwe ni mbegu, iwe ni dawa, iwe ni vitu vingine, mahitaji mengine, tunakwenda kwa takwimu zilizo halisi, ambao tunawafahamu wanalima wachache mno kuliko wanaolima. Leo ukileta dawa, unaleta dawa chache, wengi hawapati dawa, badala yake hatupati mazao ya kutosha. Hebu hakikisha tunapata takwimu. 2, tuimarishe usimamizi na udhibiti wa vyama vya ushirika kwa kufanya ziara kila siku. Kwa ziara yenyewe wizara mtaona jinsi mtakavyoagiza, na maagizo haya ni wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa mlioko kwenye AMCOS na vyama vikuu, simamieni kwa kwenda kufanya ziara kwenye vyama vya ushirika kila siku. Lakini 3, hakikisheni kwamba mifumo ya kutafutia masoko ya mazao ya wakulima iwe wazi kwenye mikoa yenu. Huwezi kuwa na mkoa una wilaya 2, 3 mnakuwa na substandard, yani huko hao wanauza hivi wala wanauza hivi, maana yake mko organized. Kama mfumo huu unasaidia wilaya hii, kwa nini usisaidie wilaya nyingine? Sasa hilo ni jukumu lenu, waheshimiwa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, kuhakikisha kwamba vyama vya ushirika vyote vinakuwa na mfumo mmoja unaoleta manufaa kwa wakulima wenu kwenye maeneo yenu. Agizo jingine, wigo wa uhamasishaji kwa makundi, kwa maana ya kutoa elimu. Tunapokwenda mara kwa mara, tuwape nafasi wananchi kuuliza maswali mbalimbali juu ya ushirika wao. Sisi viongozi tujibu. Lakini pia haya makundi yanayojishughulisha kutafuta uchumi, haya tuende tuyafikie, tuwaelimishe, waunde ushirika na tuwaambie faida za ushirika, na sisi tuwe sehemu ya ushirika. Lakini tusimamie pia misingi ya utawala bora na uwajibikaji kwenye vyama vya ushirika. Maadili ya uongozi muhimu zaidi, uaminifu muhimu zaidi, uadilifu ni muhimu zaidi. Lakini tuvijengee uwezo vyama hivi vya ushirika kwa kuviendelesha kiushindani na kuimarisha utafutaji wa masoko ya ndani, lakini pia hata nje ya nchi. Nilipokwenda Tarime nilikuta kahawa, wale kahawa yao wanauza Uturuki. Kahawa ya Tarime wanauza Uturuki. Lakini wengine tunahangaika na soko. Sasa wenzetu wamepata Uturuki, sisi tumekosaje kwenda Uturuki? Kama tungekuwa tuna mawasiliano ya pamoja, hasa tume ya ushirika, mkajua kwamba wana ushirika hawa wana zao hili wanauza kule, kwa nini msiwashawishi na hawa kauza huko huko? Kama chama kikuu kimoja au hata wizara mmeshindwa kutafuta soko, lakini kuna mtu mmoja mmoja na uwezo ametafuta soko, nenda mkajifunze, msiona aibu, nenda mjifunze soko. Muhimu wakulima wapate masoko. Matumizi ya tehama sasa hivi tunahamasisha kufanya utafiti na kuimarisha mifumo ya uratibu, ufuatiliaji na tathmini za upatikanaji. Hapa sasa ndiko ambako leo naona tumebahatika sana kuwa na mkuu wa chuo kikuu cha ushirika Moshi. Chuo hiki ndio kinazalisha maafisa wa ushirika waliobobea kitaaluma. Leo tuko hapa tunalialia uaminifu na uadilifu, na miongoni mwa wanaoongoza kwa uadilifu kukosekana ni watendaji walioko kwenye vyama hivyo. Hebu chama cha ushirika chuo kikuu cha ushirika mtuambie, wale graduate wale hawezi kuja kuwa watendaji wa vyama vyetu vikuu huku? Tukaangalia uwezekano au kuajiri wakakaa kwenye chama kikuu cha ushirika, tukaweka kigezo cha mtu aliyesomea ushirika asimamie chama kikuu cha ushirika. Tuna graduate pale hawana mahali, sisi tunaweza tukatengeneza room hapa ya kuwaleta wao kwa watendaji wakuu. Mtu amesoma, anajua kuweka muhtasari, anajua jinsi ya kuweka taratibu za fedha, anajua jinsi ya kufungua akaunti, msomi kutoka chuo kikuu cha ushirika. Leo tunahangaika hapa, tunalaumu ushirika wezi. Tuna wasomi waaminifu, tumewapeleka pale kusoma ushirika.
Mwisho narejea kauli yetu ya leo inayosema ushirika tujijenge upya kwa ubora na tija. Kwa kauli mbiu hii nitoe msukumo kwa vyama vyote vya ushirika nchini kujijenga upya na kuimarisha uchumi wa wanachama kwa wanachama wetu, lakini vile vile katika shughuli zetu za kiuchumi nitoe wito kwa vyama vya ushirika kote nchini kuona jinsi ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, hasa kwa kupanda miti na kuacha uharibifu wa mazingira yetu. Vyama vya ushirika pia viendelee kusaidia jamii zinazozunguka kwa kutoa huduma mbalimbali ili kuchochea maendeleo na kuivutia jamii yetu kuona umuhimu wa vyama vya ushirika na uwepo wake ili iweze kuleta manufaa. Nitumie nafasi hii kuwashukuru wale wote waliochangia shirikisho letu kufanikisha maadhimisho haya. Sina orodha, lakini imetajwa, watu wengi wametajwa kwenye eneo lile. Kwa kweli nawashukuru sana. Lakini mkoa wa Tabora tunashukuru sana nyie wote kwa kushiriki kwenye tukio hili, wakiwemo na wananchi ambao nawaona hapa. Lakini pia tatu, niwashukuru sana vyombo vya habari, mko hapa na nyie ndio mnahabarisha umma umuhimu wa ushirika na faida zake. Lakini kwenye waandishi wa habari ambao nimshukuru sana mtangazaji wa TBC anaitwa Lugenzi Kabale, ambaye ameanzisha dawati la ushirika ndani ya TBC na anazunguka kila palipo zao, kila palipo ushirika. Ameenda pia mpaka chuo kikuu cha ushirika kuhoji mwenendo wa ushirika nchini, anataka changamoto na wao wanazijibu na kuelimisha ushirika. Kwa kweli mimi nimekuwa naandamana naye, kila nikipita namuona naye anapita tena. Tumemwona fulani amepita hapa, hali ikoje? Ameenda kwenye Mchikichi, ameenda pia kwenye Mkonge, na anasema anakwenda pia kwenye alizeti na kwenye zabibu, na leo yuko hapa. Niipongeze TBC na wewe Lugenzi kwa kuanzisha dawati la ushirika. Mwenyekiti wa shirikisho la ushirika huyu ndio mwenye dawati, anazungumzia ushirika kuanzia asubuhi mpaka jioni, kama yule aliyeanzisha dawati la Zakale Zilipendwa. Yeye na Zilipendwa tu. Yeye tuko TBC kwa ajili ya Zilipendwa tu. Sasa huyu yuko TBC kwa ajili ya ushirika tu. Wana ushirika tumpigie makofi. Na mimi nilisema nimpe zawadi leo. Hiyo zawadi yake hivi. Njoo chukue zawadi bwana, $500 hapa itakusaidia. Kwa sababu unaniunga sana mkono kwenye. Jamani, tumpongeze kwa makofi mengi bwana Kabale. Unafanya kazi mzuri na kuona huwa nakufuatilia. Nikisikia ushirika naacha shughuli zote nakaa na kusikiliza tunavyopiga. Unawaalika wazee maarufu waliotumikia ushirika, wale waliokuwa viongozi, lecturers wa ushirika. Sasa ile unavyounganisha inafanya ushirika sasa uanze kupata mwelekeo. Angalieni TBC kipindi cha Lugenzi Kabale cha ushirika ili ujue ushirika vizuri. Asante sana. Naposema hili sina maana kwamba televisheni nyingine hamzungumzii ushirika. Kila Kabendera sio Kanuna. Akina Kapipi, Sinune, Rasta. Mmefanya kazi sana ushirika. Mimi niko Urambo, tulikuwa tunafukuzana na watu wa Bishada kule. Kwa hiyo endeleeni vizuri, na kwa kweli waandishi wa habari mnatusaidia sana. Baada ya kusema hayo, sasa ninatamka wazi rasmi kwamba maadhimisho ya kilele cha siku ya ushirika duniani yanayofanyika kitaifa hapa Manispaa ya Tabora yamefungwa rasmi. Asante sana kwa kunisikiliza. Ushirika oye! Oye! Ushirika oye! Oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Oye! Asante sana. Mtazamaji wa kipindi cha Tanzania Mpya, na kutolea asante kwa kuweza kufuatilia kipindi hiki mwanzo
mpaka mwisho, na naamini kabisa umeweza kupata chembe za uhamasishaji juu ya sekta ya ushirika kama ambavyo umemshuhudia hapo Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia Dr. Benson Diege, lakini vile vile waziri mwenye dhamana ya kilimo Profesa Mkenda akieleza ni kwa namna gani ambavyo serikali inaweka kila juhudi kuona kwamba sekta ya ushirika inaendeshwa vizuri, lakini sekta ya ushirika mali zake zinatumika kwa mujibu wa katiba na kwa maslahi ya wanachama wa ushirika husika. Iwe ni ushirika wa akiba na mikopo, uwe ni ushirika wa ujenzi wa nyumba, uwe ni ushirika wa kilimo, uwe ni ushirika wa mazao, ili mradi kanuni zile za ushirika zinasimama na zitatekelezwa ili wanachama ambao wako katika hiyo sekta ya ushirika waweze kunufaika. Mtangazaji wako Rugenzi Kabale kwa sasa anasema kwaheri.